Karibu tena katika channel ya Bongo Dasam TV. Leo katika video yetu nitaenda kukuelekeza jinsi ya kuseti jina lako kwa live kwenye screen ya simu yako. Kama unavyoona hapo, kama wewe ni mgeni katika channel hii, bonyeza subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Hapo utakuwa umejihakikishia kwa kwanza kupata video yote katika channel hii ya Bongo Dasam TV na jinsi ya kuseti jina lako kwa live kwenye screen ya simu yako. Utadownload app moja inayopatikana Play Store. Utaingia Play Store, uta search app inaitwa 3D my name wallpaper. 3D my name wallpaper ambayo ndio hii hapa kama unavyoiona, ambayo ndio hii hapa, ambayo muonekano wake ndio huu. Muonekano wake ndio huu hapa. Kwa vile mimi nisha download hapa, nitabonyeza open kuonesha jinsi ya kuset. Tabonyeza open hapo. Kisha bonyeza open hapo, itafunguka hivi. Nitakuja nitabonyeza hapa kuweka jina langu. Nitaweka jina hapa. Nitaweka jina langu hapa. Kisha nitabonyeza hapa okay. Kisha bonyeza okay hapo. Utaona paka hapa jina langu ndio hili hapa. Ndio hili. Kama unavyoona naweza nikabadilisha muonekano maandishi, nitabonyeza hapa. Kisha bonyeza hapo, nitakuja hapa. Nitakuja hapa kwenye type font, nitabonyeza hapa. Kisha nibadilishe niweke maandishi haya. Niweke maandishi haya hapa kama unavyoona, au niongeze speed hapa. Kisha maliza hapa kubadilisha maandishi, tarudi hapa kama unavyoona, jina langu ndio hili hapa. Kisha nitakuja hapa, nitakuja hapa juu hapa, nitasave. Kusave kwa wiper, nitabonyeza hapa kusave. Kisha bonyeza hapo, nitakuja hapa, nitasave. Nitasave hapa kama unavyoona hapo. Mpaka hapo nishamaliza kusave jina langu kwenye screen. Kama unavyoona hapo, jina langu ndio hili hapa ambalo nishamaliza kulisave kwenye screen. Kama unavyoona, kama unavyoona hapo. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Usahau kusubscribe, like na kushare video hii. Asanteni.